iniko boni klabu kia mara sugar ekyo kingendeta ko robira uchiko segmento kia bagia kabira selege yo ya KPL bono kia na komage ko sri kende ga segmento ge utimana chinguru na kenya kia agucha youth ekyo kia na komage utikara se division ria kabira ko basiri ro bali agusi magaye kimene ne kenyo mo sri samuel odaro yo ko sri mara sugar atebrenga renge te uchiko ene kinganguru na rege ko to gie dhahabu bose golden boot ane na magaye ko nyora chiguri bira segmento kia yege tangani kigama. Kwa majina kwanza naitwa Samuel Odaro. Kwanza hiyo ligi venye nilipata au venye nimeiona ni ligi nyingine tofauti na place tulitoka. Ni tofauti sana na NSL. Kwanza naweza sema target yangu first leg niliweka target first leg ilikuwa bao 10 of which naona ikiwezekana. Alafu brace kwanza hiyo game ya kwanza nilipiga brace imenipa motisha kwa attack game ya pili unaona yenye tumejitahidi training tushafanya kila kitu tunafanya tizi ndio tutapeleka pia kwa game unaona so mimi na expect tu nikipewa chance nitaperform tutaanguka nayo ukipewa chance na coach perform huwezi jua time yako itafika lini